Timu yetu ya Tanzania, The Taifa Stars, haifanyi vizuri kwa namna ambavyo Watanzania wengi tunataraji ifanye, lakini clubs zinafanya vizuri kwa kiwango ambacho hatukutarajia zinaweza zikafanya. Kuna sababu mbili tu ambazo naweza nikazielezea. Ya kwanza, tuna foreign players kwenye clubs, lakini kwenye timu ya taifa ni 100% based from Tanzania. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili, timu ya taifa inaachiwa watu wachache sana. Yani wanaachiwa TFF, na huko TFF kuna kamati maalum ambayo inadili na timu ya taifa period. Watu wanakuwa wamemaliza. Lakini unapokuja kwenye club, mzee, timu ya Yanga inapokuwa inacheza au Simba inapokuwa inacheza, kwa mfano wanacheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, yani maandalizi yanaanzia pale mtaa wa Twiga na Jangwani, Dar es Salaam. Maandalizi yanaanzia hapo mpaka Butunga, Kigoma, Tanzania. Yani huku kote watu wanafanya nini? Wanajiandaa ili Yanga ishinde. Kwa hiyo maandalizi yanakuwa ni almost nchi nzima. Kila mtu anaipigania Yanga ya advance kuingia hatua inayofuata. Kila mtu anaipigania Simba ingie hatua inayofuata. Yani matawi wataitana kuhamasishana, jamani, inabidi tushinde mchezo, tukipoteza ni aibu kwetu. Kwa hiyo pressure inawavaa Watanzania wote kwa pamoja. Lakini inapokuja swala la timu ya taifa, wanaodili nayo ni kale kakundi kadogo tu ambako kameaminiwa na TFF kwamba isimamieni hii timu, jambo liende. Ndio maana unaweza ukaona hata idadi ya watu wanaojitokeza kwenda kuangalia michezo ya timu ya taifa hauwezi kulinganisha na namba ya watu wanaojitokeza kwenda kuiangalia Simba au Yanga kwenye mashindano ya kimataifa. Yanga watakuwa na watu wengi uwanjani, the same kwa Simba hivyo hivyo. Lakini kwa timu ya taifa, hata uwe ni mchezo decisive kiasi gani ambao timu ya taifa ikishinda inaweza qualify kwenda labda kwenye mashindano ya CHAN au inaweza kaenda kucheza AFCON, the number of people ambao wanakuwa wamejitokeza kwenye ule mchezo kwenda kuishangilia timu ya taifa na kuihamasisha wanakuwa ni wachache sana ukilinganisha na klabu hizi mbili. Lakini Simba au Yanga wanahitaji mchezo wa maamuzi, waingie hatua ya robo finali, uwanja unafurika, nafasi zinakosekana hata ya watu kupita. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu wanazipenda sana hizi timu kuliko uhalisia wa kuipenda timu ya taifa. Kwa hiyo kwangu mimi naona hivi ni vitu viwili ambavyo vinaifanya timu yetu ya taifa inashindwa kuperform kwa level ambayo tunadhani inapaswa kufanya. Tuna ligi nzuri, ligi inayotajwa kwamba ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, well and good. Tunaweza tukakubaliana kwenye hilo jambo. Lakini ni kwa nini tunakuwa na ligi namba 5 kwa ubora Afrika, lakini tuna struggle kwenye timu ya taifa ambayo haipo hata kwenye 10 bora? Nchi yao kwa maana ya ligi yao haipo hata kwenye 10 bora. Ni kwa sababu gani? The players ambao wanatoka Europe au nje ya mataifa haya tunaoenda kukompiti nao, kurudi kuzitumikia timu yao, timu zao za taifa, sio sawa na ile namba ambao ni ya wachezaji tunaowatoa nje sisi kama Tanzania kuja kulitumikia taifa letu. Kwa sababu moja, aina au idadi ya wachezaji tuliowatoa nje ili baadaye warudi kulisaidia taifa letu ni wachache ukilinganisha na mataifa ya wenzetu. So tunapokuja kwenye ile kwa nini timu yetu ya taifa haifanyi vizuri, hiyo ni moja kati ya sababu. Players ambao wanatokea nje kuja kulisaidia taifa letu ni wachache sana ukilinganisha na mataifa ya wenzetu. Lakini kitu kingine cha kukumbuka, wale ambao wanaozifanya ligi zetu kuwa bora, wanaoifanya ligi kuu Tanzania bara kuwa bora, wanaoifanya championship kuwa bora, wanatokea kwenye haya mataifa ambayo sisi tunaenda kushindana nao. So by the time sisi tunaenda kukompiti na Zambia, wale waliokuwa wanaifanya ligi yetu kwa bora hawaichezei timu ya taifa ya Tanzania, wanaenda kuitumikia Zambia. Kwa nini wasitufunge? Watatufunga tu kwa sababu ni wao ndio wanaifanya ligi yetu inakuwa bora. So unapokuja muda wa kila nchi sasa isimame kwa miguu yake, wale wachezaji wetu ambao wanawekwa bench na hawa wachezaji waliokuja kuifanya ligi yetu kuwa bora ndio wanaingia uwanjani kwenda kupambana na wale walioifanya ligi yetu kuwa bora. Hakuna namna sisi tunaweza tukapata matokeo mazuri dhidi ya watu wanaoifanya ligi yetu kuwa bora. Wachezaji wetu wameshindwa kuifanya ligi yetu kuwa bora.
wanakuja wachezaji kutoka mataifa mengine wanakuja kuifanya ligi yetu kwa bora. So the players ambao tunawaweka bench dhidi ya wale ambao tunawatumia kwenye michezo day in day out, week in week out, hawawezi kupata matokeo dhidi yao. Kwa hiyo kwangu mimi hizo ndizo sababu mbili kubwa ambazo naziona zinapelekea timu yetu kutokufanya vizuri. Mtu anaweza kusema kocha Morocco ana mbinu mbovu, sijui vitu gani. Ni Morocco huyu ametufanya tumeenda AFCON. Ni Morocco huyu ameipeleka timu kwenye mashindano ya CHAN. Huo ubovu wa mbinu umetokea jana na juzi. Haiwezi kuwa hivyo. So wakati mwingine tuheshimu tu ukweli kwamba tuna ligi bora ambayo wanaoifanya hii ligi kuwa bora sio wachezaji wa Kitanzania. Leo tunabishana hapa MVP wa Tanzania ni nani? Ni Pacome, ni Jean Chazawa. Wote ni kutoka Ivory Coast. Kidogo sehemu ambayo tumejivika nguo na hao madogo wametuvika nguo, Dickson Job na Ibrahim Baka, hawa ndio wa Tanzania. Lakini tukitoka hapo sehemu nyingine ambayo tunaweza tukatamba tukasema tuko vizuri ni namba 2 na namba 3 ambako tunawapata wa Tanzania. Tunampata Shabalala, tunampata Kapombe, tunampata Mwenda, tunampata Pascal Msindo, tunampata Rosajo Maikenda. The rest ni wachezaji kutoka nje ya Tanzania ndio wanaonekana kuwa bora kwenye maeneo mengine. Hatuwezi kuwa bora, hatuwezi kuwa na timu ya taifa bora. So kwangu mimi nadhani ni time sasa imefika kwa wachezaji wa Kitanzania wa fight, wapate nafasi kama vile ambavyo Dickson na Baka wanapata, Shabalala na Kapombe wanapata, ili tuendelee kuwa bora. Unless otherwise tutaendelea kuwa na ligi bora ambao ubora huo unatoka kwenye